Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwa uko mzima wa afya na ukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Msomaji ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie katika mji wa Baraka. Ni kwamba kamanda wa vikosi vya wazalendo kundi la SNPCC katika mji wa Baraka Chalumba Leonard amewataka raia wa mji wa Baraka kuondoa shaka, kwani wanakesha usiku na mchana kwa ajili yao licha ya risasi zilizosikika kwa wingi jioni ya siku ya pili ya wiki tunayo. Taarifa tunazo ni kwamba hali ya usalama imeonekana kuzorota katika eneo zimoja za mji wa Baraka, na hivyo kupelekea shughuli nyingi hasa za kibiashara kuweza kuzorota kutokana na milio ya risasi iliyosikika kwa wingi. Hata hivyo, Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV imetamani kufahamu nini sababu ya hali hiyo kuzorota kwa risasi. Kamanda wa SNPCC mjini Baraka Chalumba Leonard ametoa mwangaza kunako line ya simu. Nilipata dugudugu za kusema kama bato zinaingia Kaboke eneo ya soko, ya kusema kwamba kunaingia vikosi vyenye vijulikane. Mimi peka nikajidone kuongea na uongozi ukaniambia bangali batauliza, na wakati uongozi ulisema bangali batauliza, kisha komanda sopa wa pale Mboko akasema ya kwamba wale watu wanapaswa kurudia. So wakati nilipendekeza kuongozi amri yenye nitafanya, bakaniambia kama nibaingize hapa Baraka. Wakati mie peke nilikuwa kule kuplaje ya Mwibaze, niliona watu ya mbavu bakafika pale bakanipiga masasi kama mimi naruhusu watu waingie, lakini mbele ya kubaingiza niliita mzee mwenyewe, mzee William Kutumba, akaniambia ni waruhusu waingie. Sasa ile ndio masasi yenyewe mulisikia baba ananipiga ndio mie. Meli imeegesha na ilikuwa hemo wakina nani? Labda hilo watu wangependa kujua. Haitaegesha bado, meli haitaegesha bado, meli haitaegesha na haifika mweneo yetu, ingali mbali sana meli. Wale watu tulishawajua. Sababu habari zinakuwa nyingi, wa mwingine wanasema ni waasi wanakuja ndani ya meli. Alafu wewe kama kiongozi wa SNPCC hapa ungetoa mwangaza katika meli kulingana na uongozi wako, wanasema ni wanani wako ndani? Uongozi wangu uliniambia watu ni watu wa serikali. Na ndio niliwaruhusu waingie. Sasa wale watu ndio walianza sasa kunipiga masasi. Watu wa mbavu ndio walianza kunipiga masasi. Tulikuwa na watu wengi pale. Watu wengi walikuwa pale kuplaje. Kwa sababu kuna kuwa na msano kati yenu. Je, kweli mnawaza haitakuwa na matokeo mabaya wakati meli itaegesha hapa Baraka, Kamanda Chalumba? Ile meli inaweza kuegesha Baraka, na mzee alishaniambia ya kwamba pale watu wabaya hakutakuwa shida. Na kule maeneo ya Mboko, makao makuu ya sekta ya Tanganyika, ni kwamba shughuli mbalimbali zimeripotiwa kuzorota kwa kiwango kikubwa mnamo siku ya pili ya wiki tunayo kijijini Mboko. Hivyo ni baada ya meli moja iliyokuwa imebeba askari jeshi wa taifa FRDC batalioni ya Fuma kuweza kuegesha kijijini humo kwa lengo la kutaka kubaki hapo, ila bila mafanikio. Katika mazungumzo naye mwenyekiti makamu wa shirika la raia tarafani Fizi Bwana Sami Amimu Koktikole amesema ni baada ya mkutano wa dharura wa usalama ndipo azimio la kutokupokea askari jeshi hao liliweza kuchukuliwa, kama alivyoonesha hapa Sami Amimu Koktikole. Hali ya taharuki kwa kweli ilitanda kijijini Mboko mpaka kusababisha aktivite zote kufungwa ghafla. Soko, maduka, masomo, shughuli za uchukuzi ama usafiri barabarani zote kushimama, na hata watu wengine walianza kukimbilia makwao, labda kuhofia usalama, wakiwazia kwamba adui ameingia kijijini Mboko. Na watu walipofuatilia tulikuwa kujikuta kwamba ni wasoda wa FARDC wa Force Naval unité ya Wafuma ambao walikuwa wakitokea Uvira na kuja hapa Mboko. Objectif yao ilikuwa kurudisha maposition zote za FARDC mu entité, notama kila eneo ambako kulikuwa unité ya Bamara, ila fali kuparudisha ile position.
Paniki iliingia kwa watu sababu walikuja ghafla, tena walikuwa na baton, walikuwa na mavedette, na walipofika mugezi ya Mboko wakashuka, basi watu kutanganika njo walianza kukimbia, wakupoteza mamboga, sijue ilikuwa tu ni sauve kipe. Wanajeshi wale baada wenyewe kuteremuka ilibidi waelekee kwenye sekta, na huko ilibidi kikao cha rambirambi cha conseil local ya securite kifanyike, na sababu walikuja bila taarifa, ilionekana kwamba waendelee na safari ama warudi ambako walikotokea kusudi wa taarifu na waoneshe labda vitambulisho. Nikisema vitambulisho sijue telegrame fait de route yenye na waruhusu kuja kurudisha tena ile mapozisio yao. Upande mwingine, Samia Mimo, mwenyekiti makamu wa shirika la raia tarafani Fizi, ameongeza kuwa wao kama vile shirika la raia hawakubaliani na ujio wa askari jeshi wa taifa FRDC batalioni ya Fuma ambao wanakuwa na doa mbaya kwa raia. Sisi kama vile societe civile mu niveau ya territoire ya Fizi, sekta ya Tanganyika en particulier ambako tunapatikana, ni kwamba hatupendi unite ya Wafuma mu sekta ya Tanganyika. Sababu unite ya Wafuma iko na doa ya mubaya, iko na dosari kubwa popote pale ambako wanapatikana, mubordi lake, Makazimia, Talama, Yungu, partout kote kule, kazi yao ni kuua raia. Imaginez-vous soda mwenyeko sanse kuchunga raia, ukimuima mkeke anakuua, ukimuima mbe ya Ndagala anakuua. Alors unité saa ile njoba tulete mu secteur ya Tanganyika, vraiment hatutaki. Hatujakata wasilete unité ya FARDC mu secteur ya Tanganyika, mais apana bafuma biko na doa ya mubaya, na kutuletea watu wenye biko na doa ya mubaya apana. Ile ni mzaa, ile ni blague, vraiment ile ni blague. Na tujelekeze kule katika mji wa Uvira, ni kwamba mwili wa mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Mika umeokotwa siku ya pili ya wiki tunayo ndani ya mji jirani wa Uvira katika mazingira tete. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia imetoa pole kwa familia, huku likiomba vyombo husika na usalama kuendesha uchunguzi wa kina. Kwake Dunia Amisi, mratibu wa muundo Machozi ya Raia, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa kutokana na kifo cha Mika. Mwili leo lilogotewa mu komine ya Mulongwe, mu quartier Rombe D, mu avenue banaita Kabare. Asubuhi sasa tulibalituita wakasema kama wanalogota mwili ya garçon, tukaenda angalia mbo watu kwa tunajua, tukaita polisi ikafika kufanya verification. Tukafika pale tukakuta ule mwenye alikufa kuko chupa ya acide pale, kuko chupa ya acide, na apart chupa ya acide kuko shindano mbili, apart shindano mbili kosi na markere mbili, na apres markere mbili kuko testament yenye ule marehemu aliacha naandika ya kusema kama anajinyonga juu ya mwanamke na analomba msamaha kwa rafiki zake na wandugu zake. Sasa tuliona vile sisi kama mashirika za kiraia tukaanza tafuta, heureusement kufika 12h bandugu yake wakapatikana, na tukajua identite yake ni Mika, ni mkaji wa Kazinzira, ndio kwenye anaikalia. Sio mke wake na ni mtu tu mwenye banazoeana naye, na tulifanya ma verification tukakuta kama biko kabisa. Mtu kusema juu ya mwanamke juu kwa tukosa mwanamke na mkatala kisha njoo chome mashindano za aside na mukitofu sijui kama inaweza kwa vile. Si kama mashirika za kiraia tulilomba tu serikali ifuatilie vile vitu, maana vitendo vya hivyo hapo vinazidi sana, ndio kwa maana tungeomba tu serikali ifuatilie juu chanzo cha kifo chake. Mwishowe ameomba vijana kuachana na hali hiyo ya kuwa mtu bila hatia. Dunia Amisi amerejea mara tena. Sisi kama mashirika za kiraia tunaweza shauria vijana bakwe banaacha kukua na tamani kukua na ingine. Sasa peut-être inaweza kole bwana alienda tamani pepo, ile pepo ikacreate madega. Peut-être unaweza kuta alikuwa anapendana na bibi ya watu, kisha ule bwana yake kamsikilia wivu kakia muua. Peut-être unaweza kuta
ni kweli mwanamke alimkatana ndio akatiua. Sasa sie tu tunashauria baviana batulie, baache anasa na baache ngono na baache kupitia mambo ya giza, bafanye vitu viko kwa kweli na haki, ili tuone gisi tutaishi sie wote, parce que uko mtu sio uko mzima, ukikufa uko tena mtu. Sasa hii ule haitite na mika anaanza itiwa marehemu. Sasa tulikuwa tungeshauria jana wajitie pa nafasi yao kabisa. Na tujelekeze huko Kipupu ni kwamba mkuu wa wazalendo wa FPDC kamanda mtetezi wa pili Olivier Bolingo amekanusha habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zisemazo kuwa yeye ana uhusiano na waasi wa M23. Huyu ameomba watu kuachana na habari za mitandaoni. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Olivier Bolingo amesema wanaosema habari hizo ni maadui wa nchi, kwani wao kama wazalendo wanatetea udongo wa nchi. Huyu ameomba wazalendo wenzao kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kupigania udongo wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao unavamiwa na waasi wa AFC M23. Haya ni mambo ya adui, na ni message za adui. Ni message za adui na ni watu wenye wanapenda kurudisha kabisa malengo yenye tunayo nyuma. Na nasema kama wataweza, kwa sababu tuko determine na tuna kabisa nguvu na tuko determine kupigana na adui M23 na FC na Twirwaneho, kwa sababu hayo mamesaje, hayo mabari yote inaotembea kwenye mtandao, inaotembea kwenye fasi mbalimbali na maaudio kwenye radio social zinapotembeza ni watu wenye wako nyumbani, ni watu wenye hawajui nini inapoendelea na nini kabisa iko huko kwenye maeneo, kwa sababu eneo zote za Bukunji, Tulambo, Luemba na Bindi, fazi zote watu wako salama na tunaendelea kuwachunga, kuna shida. Ujumbe ni kusema kama nchi ni na hatutaiacha kamwe mikono ya wauni wanyang'anyi wa M23 na AFC na Twirwaneho. Tunaomba wazalendo tuwe imara, tuache mambo ya kusema sema. Nchi haita kamata mtu mmoja. Nchi ni lazima tuungane, tuwe pamoja na tutetelee Kongo yetu, tutetelee nchi yetu na tuendelee kupambana maeneo zozote hizo zenye adui kwenye ipo, na tuwapige, tuwafukuze kabisa warudi kwenye walipotoka. Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Msikilizaji, wewe wa kwanza kutusikiliza ili uwe nanufaika na habari kemkem tena za uhakika. Nasema asante na kwaheri.